Yaani unanuna tu unanuna unanuna. Nini tena? Kai nimesahau keys. Pole. Kaa cheki kaa hapo ndio keys nimesahau. Wacha nichukue keys kwa duka nikwao. Yaani usijia na madharau sana. Hii Nairobi amenizungusha kama nini na bado yanizungusha tu. Mwangalie sura yake. Vile mimi amenitesa natamani singekuja huko Nairobi. Amenichukisha sana mimi. Awo, watu wa pilau umeweka miguu bana. Mimi nataka kupita bana. Wewe ni kama pita pita si zungu. Mwenye na mambo yako unatokuletea yako. Kama pita pita uende zako. Hala, usinilete marasta yako mimi. Nikulizaje? Unaninao? Unaniongeleshaje? Huku ni kweli umetoka mimi sijai hata kuona umetoa ya kiwanja. Umetoa ya kiwanja? Wewe ni nani? Mimi Mama Fatma. Mama Fatma, Mama Fatma, mimi nawajua nyote kama pilau. Lete simu. Lete simu. Nakwambia lete simu. Hii ni simu. Nipatie simu. Hii napeleka wapi? Nakupa. Nipatie simu. Ndio ina. Hala? Ndio hii. Hii ni nini sasa? Niko na hiyo. Chukua pia hino. Hii ni nini? Shika. Wewe utajua mimi. Unatoza kiwanja, alafu unaniongelesha hapa vibaya. Shika pole. Huku kuna nini? Niende nipate ni manguo hapa. Ndakurudia, unasikia? Unasikia? Shika na viatu. Kwanza hii ni handkerchief hii. Unavaa viatu? Nimekuitisha viatu? Hapana. Na ni leather fit hiyo. Nimeona, hebu kidogo. Zishikilie. Obra. Niaje? Nikulizaje? Mrembo wako anavaa viatu namba. Nimepata leather, iko fit, imeti. Aya, sawa, poa. Unavaa viatu namba? Tunataka hii lete, unasikia? Na hebu toa hiyo. Nikulizaje? Uache huku ni Kanairo, usiongeage mafi, unasikia? Sawa. Bana. Asante, karibu na karibu Kanairo bana. Mama! Naibiwa na waizi bibi. Mimi sitakuwa ndonia yako kuleta kuniibiwe. Naibiwa kila kitu mimi sitaki bibi. Naibiwa kila kitu mabuibui langu. Buibui langu natoka Dubai. Neno ndo na mume wangu. Buibui langu nimeibiwa. Wewe umeibiwa mume machizi. Wewe umeibiwa machizi. Mafatima. Ni nani amechukua vitu zako? Waizi mimi sijui. Atasema hapa Kanairo, Kanairo ndo nini mimi? Sasa ndio hiyo Kanairo. Ndio maisha ya Nairobi. Kama umeibiwa ni sawa, wewe tuishi.